nataka nizungumze na mwanamume ambaye ananisikiliza lakini pia anayenitazama. Kuna vitu ambavyo wanawake wao wanavipenda, lakini labda huyo mwanamke wako uliye naye, aidha ni mke uliyemuoa, ni mchepuko wako, ni Amina Manyonyo, ni Hawara, sawa, ni mpango wako wa kando, kuna provided ni mwanamke, kuna vitu ambavyo yeye anapenda kama mwanamke. Ndio yani katika ile 50-50-100 ajisikie kweli kwamba yeye ni mwanamke. Sasa mimi nitakupatia aina za uume. Achana na vichwa vya uume tayari nimeshazungumzia. Leo hii nakupatia aina ya uume ambao unawavutia wanawake wengi, ikiwemo huyo wa kwako. Hata kama wewe hauna uume huo, lakini mwanamke wako anapenda uume wa sampuli hii, manake ndio unaumvutia. Uume wa kwanza ni ule ukiuona, sawa, uko mdogo, sawa, yani ukiwa kwenye heka zako, sio kwamba unavumbulana, hapana. Umetoka zako kukoga ama uko kazini, umeenda kwenye shughuli zako za kawaida, wakati uume wako umetulia, utauona ni ule uume mdogo ukiwa umelala, sawa, wenyewe sio shida zake, umelala, hautaki hili wala lile. Lakini sasa unapokuwa kwenye 6-kwa-6 bedini, sawa, alafu ukaanza ukapigwa mnyonyo, ukatiwa ulimi wa masikio, ukatiwa ulimi wa pua, ukapigwa mnyonyo kisawa sawa, ule uume unasimama mara 4 kama ya ulivyokuwa. Huo ni uume ambao unawavutia wanawake wengi sana huko nje. Huo ni uume wa kwanza. Uume wa pili ni ule ambao yani mwanamume akisimama unauona kabisa, da mashallah yule kabarikiwa. Yani ukiuona tayari ule ni mkubwa na haujasimama, yani haujakasirika, sawa. Ukimuona mwanamume ambaye amesimama na uume wake umechapika, uume haujakasirika hapa, umejichapa tu kwenye nguo, kwenye suruali, lakini wakati mko kwenye faragha, kwenye 6-kwa-6 bedini, uume unazidi kurefuka, ndio mwanamke wako anaupenda. Manake anajua kabisa hapa nikisema napiga show, basi kutakuwa kupiga show sana, sawa. Alafu uume wa tatu, kuna ule uume ambao ukiwa umesimama tisti, sawa, umemtayarisha mwanamume wako, umempiga mnyonyo, ukamramba, ukamsonda, ukamsukutua, ushaelewa. Sasa mpaka umesimama tisti tayari kwenye ule mvumbulano, ama tayari wakati anataka kukuvumbula, ukiwa umesimama, uume wake umeona kama umepinda fulani hivi, yani kama umebeteka fulani, wewe unaijua ndizi. Sasa ukiona uume ambao ukisimama tisti wakati mwanamume anataka kuvumbulana, alafu huo uume umebeta kidogo ama umepinda kidogo kama ndizi, aisee, huu uume ni mtamu hatari. Utamu wake ni kwamba basi, unajua siku zote Waswahili wanasema penye miti hapana wajenzi, ni uwe mwanamume mwenye uume kama huu, alafu ujue kuutumia. Yani unapiga pembe zote 4, manake kwenye rumu kuna pembe 4 na zote zinahitaji kutolewa cobwebs. Kwenye sima kusonga, unahitajika usonge sima mpaka utoe mavumbo yote, sio unakula sima alafu unasikia unatoa hirizi, haipendezi. So ukiwa na uume kama huu ambao ukisimama tisti umefanya kupinda ama kubeta kama ndizi, takuwa ni show sana. Nikupe kodi mwanamke mwenzangu unayenisikiliza lakini pia unayenitizama, ukitaka kujua kama mwanamume mashallah amejaliwa na jaa la ng'ombe, mwangalie pua yake,
Muangalie mikono yake, yani kiganja chake cha mkono. Lakini pia muangalie miguu yake. Ukishamwangalia miguu yake, angalia kidole chake cha gumba. Leo nakupatia tu hizo kodi za kuangalia. Alafu itakuwa nakuja kukwambia kiundani pua inamaanisha nini, mkono inamaanisha nini, gumba linamaanisha nini, lakini pia mguu unamaanisha nini. Ndio unyagoni eti.